Hello everyone, karibuni tena katika chanangu ya mapishi. Mi naitwa Furaha, tina kurasa yangu wa mapishi naitwa Furaha Yummy. Inajua it's been a while, sijafanya any video kwa sababu ya pirika za maisha. So, kwa hiyo leo I'm back, I hope kila kitu kitaenda back to normal. So leo nimeletea recipe ya pudding ya mayai. I hope you guys gonna go and try. Na recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu ambao unaona maandishi yanaonyesha hapo kwenye screen. So leo hauhitaji vitu vingi, unahitaji vitu vichache sana. Leo nahitaji mayai, hiliki ya unga, sukari, vanilla extract, unaweza kutumia any flavor, maziwa mimi napenda whole milk maziwa compare na skimmed maziwa kwa sababu whole milk ina fat kidogo, so inasaidia pudding yako iwe sawa. Alafu nahitaji bowl na pasua mayai yako yote kama hivyo naona on the screen. Alafu tia hiliki, vanilla, sukari kama vijiko viwili vya soup. If you don't want that, acha, utapata sukari ukichoma. So pige vizuri kwa yani iwe na good texture, yani rangi ifanane. So now weka vikombe viwili vya maziwa, alafu piga tena vizuri. And then baada ya hapo, I mean kama una machine, basi tumia machine kwa sababu itakuchukua muda kidogo kuliko kutumia mikono. So ukimaliza, chukua sufuria yako, tia sukari, uanze kuchoma. Please usiweke sukari kwenye moto for long time, otherwise itaungua. Na ukiona una lumps, please don't worry, hizo lumps itaondoka hivyo utakuwa na koroga na kuchoma. So unaona kitu itakuwa kama hivi. Have you seen mine? This is how it should look. Baada ya hapo ikiwa nyeusi, that means pudding yako nayo itakuwa nyeusi. Alafu ikiwa unaiacha pembeni, utaiacha kama 5 minutes, lakini before that make sure uisambaze kwenye sufuria like that. So ikiwa nakauka, iskauke only at the bottom. Yeah, so ukimaliza hapo, chukua sufuria kubwa ambayo itazidi sufuria ya pudding, weka maji, and then weka kisufuria kidogo or a bowl like that, alafu ongeza maji, and then chukua mchanganyo wako, weka kwenye, tia kwenye sufuria ya sukari, alafu iweke on top kama hivyo unaona kwenye screen, alafu ifunge vizuri kwa sababu nataka mvuke usitoke. So lock that mvuke in. Kama uja lock in, that means pudding yako itoiva. So try to avoid that. Chemsha kama about 45 minutes, alafu icheck kama you think pudding imeiva. Kama imeiva utaona itakuwa like that. Alafu ukiona inatingisha a little bit, please don't worry kwa sababu haijakuwa ngumu. Sasa kwa hiyo iache pembeni for at least half an hour to 1 hour ipate baridi. Alafu chukua hiyo sufuria vile vile, please itia kwenye fridge for at least 3 to 6 hours, ambaye ita make your pudding kuwa ngumu. Alafu ndio unaweza kuitransfer kwenye sahani. Kama umeitransfer bado ya moto, yote itajikata kata. So this is mine, even ndio inaonekana inside. Na wewe ukipika ya kwako should look like this. Na kama sukari imeungua, that means pudding yako itakuwa nyeusi, it's not gonna be this color. Yeah, so this should be your target color hii. Alafu kikata kwa inside ndio hivyo kama umeshaiona. Anyway, let me try my pudding kama nzuri. Alafu yani ukipika pudding yako iwe nice and fluffy, light, isiwe ngumu, okay? So this is mine. Unaona ina holes kama hivyo inaonekana vile. All the juice kwa inside. Alafu kila, that's so nice. I couldn't resist it, lakini paka nimejaribu. It's really nice, guys. So I hope mtajaribu hii recipe. Alafu niambieni if you like it. Anyway, ukitaka hii recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, please
click hiyo link, na hiyo link itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu ambao utaona kila kitu. So ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu, ni www.farahyummy.com. Okay guys, so naomba please, kama unaweza kuniambia kwenye comment section kama unapenda video without nyimbo au na nyimbo ndani, kwa sababu napata different comments, yani ziko mixed up. Wengine wanapenda na music, wengine wapendi music, so please let me know. Alafu niambie what do you wanna see on this channel. Kama kuna mapishi yote unayataka, basi nikiona comment yako, I'll get back to you as soon as possible. Thanks for watching guys. I hope tutaona tena siku nyingine, and please msisahau kushare hii video popote, kama Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu hapo napenda wewe. Asanteni sana. I hope I'll see you in my next video. Thanks. Bye.